ndio mtaamua. Si nyinyi ndio mtaamua. Tuko pamoja. I am asking my friends, the leader of ODM, please, let us not use our children to throw stones and cause violence. These young people deserve jobs and an atmosphere to work. They should not be misused. Tunaelewana? Kwa sababu imenyesha. Mimi nitawaachia hapa.